Hii ni Lady Media, tuko hapa kukupa taarifa za kuaminika na za uhakika kutoka katika vyanzo mbalimbali ambavyo tunaviamini na vinavyoaminika na watu wengi hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Kubwa zaidi tunaangazia tetesi za usajili, kwani tunakaribia dirisha dogo la usajili la Januari, lakini pia tunatizama baadhi ya wachezaji ambao wanataka kuondoka katika vilabu vyao. Tunaanza na Haridi ya Ucho ambao anasema kwamba Aucho avunja ukimya huko Jangwani. Kiungo wa Yanga Haridi ya Ucho ameweka bayana baada ya kugoma kusaini kandarasi mpya Yanga baada ya kupokea ofa mpya kutoka moja ya klabu ya huko Saudi Arabia. Imeelezwa Haridi ya Ucho yupo mbioni kuachana na mabingwa wa kihistoria Yanga Africa. Kwa hivyo huyo ni Aucho ambaye tayari anaweza kuondoka klabuni hapo kwa nini ameshapata ofa kule pale nchini Saudi Arabia. Lakini pia imegundulika kisa utovu wa nidhamu, mguu nje mguu ndani kikosini. Mastaa watatu wa Yanga wameonja joto la jiwe baada ya kusimamishwa na kocha Nasri Nabi kutokana na utovu wa nidhamu. Mastaa hao ni Juma Shabani, Faridi Musa na Bernard Morrison, ambao wamekosekana kwenye mechi tatu za ligi kuu bara kutokana na utovu wa nidhamu. Wachezaji hao waliondolewa kikosini kutokana na kuchelewa kuripoti kambini baada ya kupewa mapumziko ya siku mbili kwa kikosi cha Yanga baada ya kumaliza mechi ya ligi dhidi ya Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Wakati Faridi na Juma wakirejea kwenye kikosi hicho, Morrison amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya klabu hiyo kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu hiyo kiliniambia Lady Media kwamba wachezaji hao walishindwa kulipoti kambini siku iliyokuwa imepangwa, na siku iliyofuata walirudi. Waliporudi, kocha Nabi aliwatimua. Hayo ni mambo ya utovu wanizamu hapo katika klabu ya Yanga Afrika. Lakini kubwa zaidi lingine ni kwamba nipo tayari kwenda upande wowote, iwe Simba ama Azam FC. Faisal Salum afunguka. Maisha ya mchezaji ni pesa. Fei kwenda Azam FC inawezekana? Hili ni swali tunakuuliza wewe msikilizaji. Lakini taarifa iko hivi mwisho kabisa, hakuna mchezaji mwenye mapenzi ya kudumu na timu. Mchezaji yupo kwenye timu yako sababu anatafuta pesa. Ikitokea pesa kubwa sehemu nyingine, basi anakwenda. Taarifa zaidi kuhusiana na Faisal ni kwamba kuna uwezekano akatimkia klabu ya Azam FC, ambapo hao wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Na kitu kingine, kumbuka kwamba Faisal Salum alisaini mkataba miaka mitano na Dar es Salaam Africa, ambao pia unaloenda tamati. Lakini pia Faisal Salum, katika chanzo chetu ambacho kimetuletea taarifa, ni kwamba Faisal Salum analipa mshahara wa milioni tano, kitu ambacho kwa yeye anaona kabisa kwamba ni pesa ambayo kwake ni ndogo kulinganisha na wachezaji wengine anapolipwa, kama vile Juma Shabani anapata mshahara mkubwa kuliko yeye, lakini pia Ziki anapata mshahara mkubwa kama vile takriban milioni 23. Kwa hivyo huenda mchezaji huyu akaondoka hapo kuelekea kule Azam FC au wana lamba lamba. Lakini taarifa nyingine ni Agosto watu wa Simba, wakala wa Enoke Inonga amesema amepokea ofa nzuri kutoka kwa Premier League Agosto ya Angola. Kwa hiyo mpaka sasa anawasikiliza Simba kama watasema kitu gani kuhusu ofa hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hiyo na taarifa nyingine kwamba Enoke Inonga naye huenda akatimkia kule klabuni huko Premier League Agosto. Premier di Agosto kwa huenda akaenda huko. Lakini taarifa nyingine, Lobby Manzoki aikataa ofa ya Yanga Sport, asema naitaka Simba ya Chama na Phiri. Viongozi wa Yanga walikuwa Uganda kujaribu tena kuingia makubaliano na timu ya Vipers kuona uwezekano wa kumpata Lobby Manzoki. Ikumbukwe yupo nje kwa mkopo. Timu zote mbili, Yanga na Simba na Vipers, walikuwa wameingia makubaliano kuhusu mchezaji huyo. Mchezaji huyo Lobby Manzoki amekataa tena kucheza timu ya Yanga na kusema kuwa yeye ni mtu anayesimamia neno lake kwa sababu alishasema atacheza Simba, na amesema timu yake ya Vipers Kamala kwa mara ya mwisho kuwa hawezi kuiangusha timu ya Simba, na kwa sababu alikuwa tayari na makubaliano nao.
Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumekusanyia kwa siku ya leo kuhusu michezo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Dini Media popote pale ulipo kwa stories zaidi na kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.